Mimi nikivaa kama hivi si nitapendeza? Sasa nimejua mshahara mume wangu huwa unaendaga wapi. Nenda nyumbani, nitakuja kama kuna mambo mengine tutazungumza nyumbani. Yaani mimi na furaha sana, mpenzi wangu sasa hivi anakuwa superstar. Naomba usiletee mtu atakaye tuokoa na hili balaa la huyu mtoto na balaa la baba yake. Marekani? Baba yangu alikuwa ni rafiki yake na yeye alikuwa na matatizo kama yako. Sijui jinsi ya kukwambia ila. Sema tu. Sijui. Awakening. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 kamili jioni. Ndani ya Mambo TV Swahili.